Vipi wewe? Mbona unapita njiani unalia? Kuna tatizo gani? Unaweza kaniambia eh? Mume wangu anataka kunipiga. Unasemaje? Mume wako? Yaani Suli alikuwa anataka kukupiga wewe? Ndio. Maana kila siku ananipiga. Sasa nimeamua bora nimkimbie. Hivi Suli ana akili kweli? Eh? Yaani mwanamke mzuri kama wewe anataka kupiga, anakupiga kwa kosa gani? Ananipiga bila ta sababu. Unajua, labda nikwambie, yule Sule yule ni akili zake ni ndogo. Ndani ya akili yake hakuna akili. Eh? Na yule ninachokuweza kukwambia, yule atakuwa na mademu wengine huko mitaani kwa sababu mwanamke mzuri kama wewe aweze akakutesa, akakupiga hata siku moja. Sijui umenielewa? Eh? Sasa cha kufanya, labda nikwambie. Umenielewa sijui? Nisikilize mimi. Kila siku nilikuwa naongea na wewe, nakwambia, nilikuwa nakwambia vitu vingi sana. Eh, nikwambia mimi na experience ya kuishi na mwanamke. Njoo basi tuishi wote, ulikuwa unanikwepa kwepa sana. Lakini leo umeona matokeo yake, mpaka anakutoa chozi. Mwanamke hatakiwi kutolewa chozi. Mwanamke hatakiwa kupetiwa petiwa kutunzwa. Sasa acha nikwambie. Huu ndo muda mzuri. Eh, wa kuwa mimi na wewe. Na umekuja muda mwafaka. Mimi nina mafao yangu benki. Nina mafao ambayo ni hela nyingi tu, milioni 200. Milioni 200? Eh. Na ile milioni 200 nataka wewe nikufute chozi. Nikufute chozi kwa maana gani? Nikufute chozi kwa maana hii. Nataka nikujengee nyumba nzuri hapa kijijini. Kando kando ya hiki kijiji, hakuna mtu yote ambaye atakaye kuona. Uwe mwanamke lady first katika hiki kijiji. Eh. Umenielewa sasa? Na hapo haitoshi, nikununulie na kagari fulani hivi. Umeona? Simple simple. Uwe mwanamke fulani hivi ambaye wa madoido yani wa kulinga. Umeelewa? Ndio wewe unaendana na hiyo hadhi. Lakini sio kuteswa teswa kuishi katika mazingira ambayo haeleweki na nini. Unajua mimi mwalimu na elimu nyingi na experience kichwani. Eh, sasa huu ndo muda. Sawa? Sasa nataka nikupeleke nyumbani. Uende pale ukaishi siku mbili tatu huko na kutengenezea hayo mazingira. Nikujengee nyumba safi, nikuendelee maisha mazuri, eh? Umeelewa? Eh, alafu baadaye nikuhamishe katika hiyo nyumba. Wewe utakuwa mke wangu mwingine, mke wangu wa pili. Eh? Umeelewa? Lakini nitakuwa nakupenda kuliko mke wangu. Eh. Ah, twende. Twende nyumbani. Sasa ngoja tu mimi nifungue kikao hapa. Eh, nafungua kikao. Eh, mke wangu Amina, najua wewe nimekuoa kipindi uko mdogo sana. Toka kipindi kile wazazi wako wafariki na ukasema unaacha shule, unataka kuolewa nikaona nikuoe mimi. Japokuwa nilikuwa mwalimu wako. Lakini hii siri na ukaijua. Sasa nimeona kuwa wewe mpeke yako hauwezi ukanani. Nimeona kukaa peke yako wewe haitoshi. Nimemtafuta huyo. Sawa. Huyu ni mke mwenzako. Kwa hiyo mtakuwa mnaishi ndani pamoja. Sawa? Sawa sawa. Umeelewa? Eh? Mimi nikienda kazini shule kufundisha basi nitawaacha huyu mkiwa pamoja. Lakini pia muishi kwa upendo. Muishi kwa upendo, kwa amani, sitaki fujo, sitaki mgombane. Sawa? Ehe. Kama chakula kipo, mahitaji yote yapo, kila mmoja nita vyumba viko viwili. Kila mmoja nitamwandalia chumba chake. Naelewa? Kwa hiyo nahitaji muwe na amani. Eh, mimi naishi na nyinyi wote kwa sababu nina uwezo bwana wa kuwalisha. Sasa hebu salia kwa sababu toka wewe ulinuna nilivyokuja na ungeni na wewe pia ulikuwa una mashaka japokuwa nilikwambia. Kwa hiyo nahitaji hapa tuone msalimianeni bwana. Mm. Karibu mkamu zangu. Asante. Yepo ndo mume wetu. Sawa, nashukuru kufahamu. Na mimi pia. Mimi nafurahi sana kuona mmependana kweli, mmesalimiana, eh? Mambo yameenda. Sasa nadhani huu muda hautoshi tena. Mambo mengine tunaweza tukaongeleni ndani. Serendipe? Eh. Vipi bwana? Safi kwema.
Kwema upo? Nipo. Yaani umeandimika sija kuona muda mrefu. Nakwambia blaza kazi. Eh. Eh. Unajua sasa? Eh. Hapa napita mitaani kumwangalia kuna paka mmoja ameniibia mboga yangu kule nyumbani kule. Kuna kambale nilikuwa nimemnunua. Eh? Mke wangu alikuwa anapika, kapita naye. Paka. Eh, unajua kanichanganya kwa sababu ndo mboga ambayo nilikuwa naitegemea sasa. Sasa picha. Sasa kambale kaondoka na paka. Sasa uende dukani kachukue. Ah. Yaani unajua nini? Ningempata huyu paka leo ndo ningemfanya kama mboga. Kwa sababu sina tena mboga nyingine. Na ndio maana bado naendelea kumsaka. Nikimpata popote nampiga rungu la kichwa na chinja ni mboga ya usiku. Lakini sasa tunajua mambo yenyewe wanaume lazima tu wajanja. Lakini mke wangu sasa namdanganya kwamba ni sungula. Lakini paka namtafuta. Ala. Mm. Wewe mimi nakwambia dua utampata tunaenda. Eh, hey, tuache nayo. Sasa njoo nyumbani bwana. Njoo nyumbani, umeadimika sana uonekani. Nyumbani, kazi zangu sasa zimebanabana. Nikimaliza kazi zangu nitakuja. Njoo bwana, twende shamba kule tukangue madafu. Kweli? Eh. Nakuja. Eh. Nakuja. Sawa? Mimi naomba mambo ya mtonyo. Eh. Nakuja kule mtonyo. Na sawa. Basi mimi naendelea kumtafuta tafuta ule paka. Nakuombea kila laheri. Lakini angalia huyo paka huyo ni noma. Nakwambiaje mimi? Nakwambia paka kama chui. Angalia usijakaumia kijana. Nakwambiaje? Wewe subiri nitakuja kukuambia. Ukija nyumbani ukinikuta nitakwambia nilichomfanya. Mimi lazima nimpate, hawezi kuniangaisha. Ada. Ah, bwana Sule? Ah, mwalimu. Unajua? Toka kule nikajua kabisa yule Sule, lakini mbona Sule leo hayuko sawa? So kama siku zote. Mwalimu. Yaani bora ningeumwa ningesema naenda hospitali kupata dawa. Eh. Lakini kilichonikuta. Mm. Wewe acha. Sasa kimekukuta nini hicho? Na siku ya tano mke wangu simuoni. Yaani amepotea. Ah, hujamuona mke wako. Sasa hujamuona amepotea. Lakini yule sio mtoto mdogo, yule mtu mzima. Yule mtu mzima hawezi kupotea. Yule sio mtoto mdogo, yule kuna sehemu tu atakwepo yupo. Eh. Na eh. Sawa, yule sio mtoto mdogo. Sasa hivi kuna kupotea haina mtoto wala mtu mzima. Sio umeelewa? Kila mtu jana anaweza kupotea. Mimi hapa nimewaza. Mm. Wala naende polisi. Eh? Polisi? Eh, polisi. Wewe Sule wewe unachekesha sana. Polisi hawezi kupokea kesi kama hizo bwana. Yaani kesi kama hizo apokee polisi? Polisi watakuwasha tu makofi watakwambia ondoke zako. Polisi unaenda na kesi nyingine kubwa kubwa za mauaji, za ubakaji, za nini? Lakini sio kesi ya mapenzi unapeleka polisi. Wapi na wapi? Mimi cha kukushauri bwana Sule, wewe ni mtu mzima, alafu wewe ni handsome. Angalia una muonekano mzuri unapendeza hapa kijijini wanawake wanakupapatikia wewe. Kwa nini usiachane na yule ukatafuta mwanamke mwingine anayekufaa? Mwalimu ushaikupenda? Mimi kupenda nampenda Mungu tu. Nampenda Mungu. Sasa mimi mwenzako nimependa. Na nilipopenda ndo kunanifanya mpaka leo niwe hivi. Lakini mimi kabla sijaondoka nakwambia, achana na yule mwanamke akufai, yule mwanamke malaya tu. Angalia maisha yako wewe, angalia maisha mengine. Tafuta mwanamke mwingine, mweke ndani, sawa? Potezea haya mambo. Eh? Bwana Sule, potezea bwana. Wewe tafuta mwanamke mwingine, wa kukufaa, uishi naye. Unamwazia yule tu. Hey. Wewe vipi bwana Sule? Hebu nisikize ushauri huo. Ushauri nilokuambia ni mzuri huo. Nakuja kujutia. Wewe achana mimi bwana, naona nipotezea muda bure.